nafikiri kadro na hao wawili wataongea Kiingereza, hao wengine ndugu zetu tutawaruhusu tu waseme lugha ya nyumbani ili na mimi nipate kumeza mate na maji kidogo. Asante. Chawicha sana. Wasindamana. Mambo wanafunzi. Okay, thank you for the opportunity to speak in front of you guys. Well, living here with you for the past 2 months has been such a life-changing experience for me. But well, let me introduce myself. I want to translate. I need to translate because kwanza amesema amewasalimia na pia amemsikia na pia amesema kwamba anashukuru kwa nafasi ile amekuwa hapa na nyinyi. Huyu amekuwa hapa kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa. Kwa hivyo ndio maana amewasalimia. So endelee kutoka hapo. Maria, utakuwa unaongea, usiongee kwa urefu. Don't, I need to translate, so you give me few words. Don't not a long sentence. Okay, you don't have to translate this. Nina toka Indonesia. Jina yangu ni Maria Dena. Mimi ni mwanafunzi at UC Berkeley. And I've been interacting with all the people and the community here. Nimekuwa nikihusiana na watu wote na jamii hii. And it just amazed me at how smart and how respectful the students and the community are. Imenishangaza sana vile watu walivyo na heshima na pia vile jamii hii kwa ujumla inavyoheshimu. And I believe that every single one of you will have a bright future as long as you put trust and confidence in yourself. Naamini kwamba nyote hapa mna uwezo kwa kuwa watu kwa kuwa na maisha ya kesho mazuri zaidi. So long as so bora tu ukue na kujiheshimu. And I would like to thank Steve and all the A.B.E team for this internship opportunity. Nataka nishukuru Steve na watu wote wa A.B.E kwa kumpea nafasi kuja kufanya kazi ya kujitolea kidogo na jamii ya Kasigau. And I would also like to thank the students, the teacher in this Kasigau area, and the UC Berkeley campus also for this opportunity to have me here. Nishukuru jamii yote ya Kasigau. Nishukuru pia chuo changu cha Berkeley kule USA kwa kumpatia nafasi akuje kukaa hapa na wananchi wa Kasigau. To thank the government and the whole community for having me around the area for the past 2 months. Nashukuru serikali na wananchi na jamii yote kukaa na mimi na kuruhusu kukaa na mimi hapa Kasigau Bungule kwa zaidi ya miezi miwili. And thank you very much for this experience. I really enjoyed everything. Ninapenda chakula, ninapenda ugali na mchunga. Nambuzi, nambazi, namarage. Thank you for the hospitality. Thank you for having me. Asante ni sana. Asante ni sana. Ametaja hizo vitu zingine zote haina haja kutranslate mnazijua. Asante. Karibu Andrea. Welcome. Okay. Mambo. Nafurahi kukutana na nini. I'm from the Development Engineering Program at UC Berkeley. My name is Adrian. Huyu ni msimamizi ama ni mwalimu wa masuala ya hayo mengine hayo amesema sijui kiswahili inaitwaje. Lakini ni mwalimu wa kule chuo cha Berkeley. Yeye ni msimamizi wa hawa wanafunzi. And Steve is one of our alumni. Uhandisi, asante mwalimu amenirekebisha. Steve is our alumni from my university where I work. Steven alisomea katika chuo hicho ambaye yeye anafanyia kazi. Yeah. And 1 year ago we had a call with Amos and Granton and Joram and Steve about bringing a couple interns. Mwaka mmoja uliopita tuliongea na wao kwa simu kwamba walete tuwaruhusu walete wanafunzi wao
waje huku Kasigau kuishi na kusoma mambo mawili matatu na wanajamii ya Kasigau. And now we have two here, Ekta and Maria. Ekta had to go home, but Maria is still here, Maria Denna. They're engineers, but here they worked as teachers and doing programming, technical skills, and digital skills. And we're so proud of them, and we're very impressed. Obviously, Maria speaks Swahili already, so I'm very far behind. Adrian, thank you. Amesema tulikuwa na wanafunzi wawili hapa, ambao wa kwanza alikuwa anaitwa Ekta, alienda, alikuwa hapa. Sasa tuko na Maria bado wako hapa, na watafanya juhudi zao ziwezavyo. All the teachers know how stressful it is when your students are somewhere and you don't know what could happen to them. Anasema asante sana kwa kuwa mmekaa na hao wanafunzi vizuri wakiwa hapa kwenu. Na pia pale mwanzo alisema kwamba wanafunzi hawa wanasomea mambo ya uhandisi kule, lakini hapa wanafanya mambo ya walimu. Kwa hivyo nawashukuru sana nyote kwa kuwa mmewasupport na mmekuwa na wao vizuri. Asante sana. Thank you again to A.B.E team for hosting our interns, and we hope to send more in the future. Asanteni sana na tunatarajia kwamba tunaweza leta wengine wengi siku zijazo. Hamjambo na Kasigau. Hamjambo tena. Kwa majina naitwa Kennedy Mbogo. Nilipatana na mwenzetu hapa nikamwambia naitwa Mbogo, akasema mtaita wa hapa huyu. Kumbe natokea kule sehemu za Embu. Na lakini cha muhimu kwamba sisi wote jamii moja. Mimi nafanya kazi kwa shirika la KNH ama Kenyatta National Hospital pale Nairobi. Na pia sisi kule ni beneficiaries wa kazi nzuri ambayo Steve anafanya. Tulikutana na yeye mwaka wa 2018 pale Nairobi. Na wakati huo tulikuwa tuna tatizo kubwa la watoto ambao wanakuja pale kupata matibabu na watu wengi wanaopata matibabu ya saratani. Na tulikuwa tunataka tuone vile tutawatengenezea mahali ambapo wanaweza kukaa wakati ambapo wanapata matibabu pale. Kwa sababu wengi wanatoka sehemu za mbali. Wengine wanatoka hapa, wanakuja pale Nairobi. Na kupata hiyo matibabu na kurudi sehemu hii imekuwa ni tatizo. Hiyo safari bado tunaendelea nayo, tumeweza kuleta wafadhili wengine. Na hivi sasa tunakaribia sana kuanzisha ule mradi. Zaidi ya hayo, Steve amekuwa akiwatembelea sana wale watoto ambao wanaendelea na matibabu ya saratani pale KNH. Hii Jumatatu tu imepita, ameweza kuwachukua wale watoto, tukawapeleka kwa ile mbuga ya wanyama ya Nairobi, wakaona wanyama, wakafurahia sana. Kwa sababu matibabu si dawa tu na shindano, kwa sababu tunataka pia watoto wapate ile tamthilia nzuri, ile kuishi vizuri, kusherehekea kama watoto wa kawaida, na ameweza kuwaletea furaha. Hiyo safari ilikuwa safari si ya pili, si ya tatu, si ya nne, ya sita, safari ndefu ambayo amekuwa akiwapeleka mara kwa mara sehemu tofauti tofauti kufurahia nao. Watoto pale Nairobi wanamjua sana na amekuwa akiwatembelea mara kwa mara hata akikuja hapa Kasigau. So ningependa mnisaidie kumpigia makofi tatu ya kilo kama nyinyi wananchi hapa Kasigau. Haya, moja, mbili, tatu. Fungua. Santi. Mokomana. Navanga Valentine. Nafuna Nairobi. Kiambu County. Mimi ni Mkikuyu wa Kiambu County. But nafurahia kwa hapa. Kennedy amezungumza hapo, tunafanya naye huko Nairobi na watoto wa kansa na pia the interns ni wanafika kwa mkono yangu kwanza ndio waelekee kwa A.B.E.
So nashukuru sana kwa kuwapokea na kazi nzuri mnaendelea kufanya. Na mina, I'm looking forward kufanya kazi pamoja sasa closely na watu wa Kasigau. Huku kwetu hakuna milima kama hizi. So nikiona milima kama hii, mi nataka kuhamia hapa. So kama kuna mtu ambaye angetaka kuniadopt, niko ready. Asanteni sana na mkuwe na kunjema.